Hapo ulipo nenda mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu, tumekuwa wengi, kumbe ni wengi, lakini kwenye semina hatukuwa hivi. Wapigieni makofi ninyi ambao waliofika kwenye semina. Lakini na ninyi mliofika kwenye semina wapigieni makofi ambao hawakufika. Kapatikana ya haki ni yapi na yasiyo ya haki ni yapi? Bwana asifiwe sana. Amina. Tumeendelea na semina, kichwa chetu kinasema imani yenye majibu. Amen. Imani inayoweza kuleta majibu kwa maisha ya mtu binafsi, kwenye familia, kwenye biashara na sehemu zingine ambazo tunakuzunguka. Leo nimewaona na wanafunzi hata kwenye masomo pia. Imani ni kila kitu. Imani ni mtaji wa kila mtu. Unapoishi duniani, ujue kwamba baada ya maisha yako kuna maisha mengine. Baada ya maisha, wengine wanajisahau baada ya kuona makaburi, wanajua mtu akifa ndio mwisho wa maisha. Hapana, maisha hayaishi. Kila kifo ni daraja. Mwambie ndani yako, kifo ni daraja. Kutoka ulimwengu mwingine kwenda ulimwengu mwingine. Kwa hiyo maisha yanaendelea. Hata waliokufa wamelala mauti, lakini Biblia inatuambia sisi hatufi, ila tunalala. Amen. Tunapumzika tukisubiri siku ya hukumu. Kuna maeneo mawili katika tulisemaje? Kuna maeneo mawili baada ya kifo. Kuna mahali panaitwa paradiso, lakini kuna mahali panaitwa kuzimu. Kuzimu anaishi Ibilisi na roho za waamini waliomwamini Ibilisi wakiwa duniani. Wakati wanaishi, waliomfuata zinaenda huko. Paradiso tunaishi roho za waamini waliomwamini Mungu wakiwa duniani. Ni mahali pazuri. Ni mahali penye utukufu. Hapana kifo, hapana njaa, hapana magonjwa, hapana huzuni yoyote ile. Ni sehemu za mangojeo, tukisubiri ufufuo au kumlaki mwana wa Adamu ajapo katika uso wa dunia. Ingawa kuja kwake hawezi kuikanyaga ardhi tena, maana hii imelaaniwa tayari. Wanadamu wamefanya dhambi sana. Damu zimemwagika bila hatia. Ananing'inia juu. Pande nne za dunia, malaika wakizunguka wakiwaita mataifa yote watakusanyika pamoja. Mungu anaiona dunia kama kitongoji kimoja, pamoja na nchi zote ambazo ziko katika dunia. Lakini Mungu anaiangalia dunia hapa, anaiona kama kitongoji. Kwa hiyo mambo yote yanayofanyika yeye anaona. Na ndio maana Ulaya wanamuomba Mungu, anawajibu kwa wakati ule. Tanzania wanamuomba Mungu, Malawi wanamuomba Mungu, na nchi zingine zote. Kwa saa moja, dakika moja, watu wote wanajibiwa, wanasopigwa sifa na kupewa haki zao za msingi na Mungu, na wote wanafunguliwa. Kwa dunia Mungu anaiona kama kitongoji. Na ndio maana hata mataifa yote watakusanyika pamoja. Sidhani sasa hivi kama mataifa yote yakikusanyika nje ya Tanzania, kama Tanzania itatosha. Nadhani haiwezi kutosha, si ndio? Mataifa mengine yana watu wengi, wamejenga mpaka magorofa na magorofa na magorofa na magorofa. Watu ni wengi. Lakini wakati wa kuja mwana wa Adamu, mataifa yote yatakusanyika pamoja. Ikiwezekana itakusanyika kitongoji hiki cha hapa ni Uwemba, sio? Mataifa yote, watu wa kila aina, lugha zote zitakusanyika. Na pale patakuwa na lugha moja tu ya kimbili. Sema patakuwa na lugha moja tu ya kimbili. Dunia ina lugha nyingi, lakini injili inahubiriwa kwa lugha
pata kuwa na lugha moja tu kwa mataifa yote. Wakati huo Yesu akiwa ananing'inia na mwaliko mkubwa sana, wale walio wake wananyakuliwa, makaburi yatafunguka. Makaburi yatafunguka. Kwa hiyo usikae duniani ukiwa umestarehe kwa sababu una uwezo, una pesa na mambo mengine na kadhalika, ukichua mwisho haupo. Hapana. Mwisho wa dunia upo, lakini mwisho wa maisha ya kwako wewe haupo. Ila mwisho wa kuishi duniani upo. Lakini ukumbuke baada ya maisha haya kuna maisha mengine baada ya kifo. Tusome neno la Mungu. Nilikuwa tumefundishana mambo mengi kuhusu imani, kuhusu mambo ya kutolea Mungu pia, lakini pia toka jana jioni nimeanza kufundisha sadaka ya mwili. Sema sadaka ya mwili. Sadaka ya mwili. Yesu asifiwe. Sadaka ya mwili. Sadaka ya mwili ndiyo ya kwanza kabisa kuliko sadaka zingine zote ambazo tunazitoa. Warumi mlango wa 12. Warumi mlango wa 12 mstari wa kwanza. Naomba aliyepaona some. Twende chapuchapu kwenye Biblia. Warumi 12 mstari wa kwanza unasema, basi ndugu zangu nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Hiyo ndiyo ibada yenu yenye maana. Amen. Hiyo ndiyo ibada yenu yenye maana, ibada ya kutoa mwili wako kuwa sadaka kwa Mungu wako, kuwa dhabihu tena takatifu ya kumpendeza Mungu. Hiyo ndiyo ibada yenye maana. Jana nikamuuliza, sisi miili yetu tumeitoka wapi? Muulize jirani yako, wewe mwili wako umeutoa wapi? Yesu asifiwe. Mwinjilisti, unaweza ukasema na Wakristo hapa, kumbe hapo. Wapo maneno mengine. Mimi ilifika wakati nikaanza kutafakari, kwa nini imani za Wakristo duniani zinayumba? Anaokoka leo, anakwenda lakini baadaye anarudi nyuma. Kwa nini imani zinayumba? Jibu likaja, sauti ikaja ikasema hivi, waumini unaowaongoza sio wa kwenu, walishachukuliwa muda mrefu, walishatolewa sadaka upande wa pili. Kwa hiyo tuna kazi kubwa ya kuwakomboa waumini ili wapate kuwamiliki halali kwa kanisa la Bwana. Walishatolewa sadaka muda mrefu. Nikawa najiuliza, wametolewa sadaka kwa mfumo upi? Ninapoendelea kufuatilia, ninaona walishaunganishwa upande wa pili kabisa, na ndio maana wanakuwa wana bidii ya kutumikia upande wa pili. Ni rahisi tu kwenda kufanya uovu, lakini sio mwambie aje kuokoka. Utapiga kelele hapo mwinjisi kila kunapokucha, umevaa na leo unaimba na nyimbo nzuri, unajua na waumini. Hapana. Ukisema kuokoka watu wanaona aibu. Waambie kuvua nguo kwenda kufanya umalaya, ndio uko mbio. Tena mchana kweupe. Wamejenga gesti hazitoshi, bado wametafuta na gesti zingine za Kenya. Nenda mpaka vichakani humo, ni uchafu mahali fulani. Atuende mbele. Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi nilishatolewa sadaka upande wa pili muda mrefu, kwa shetani anaitumia kama atakavyo yeye. Hakuna cha askofu wala washukaji, wanisi, walimu, madaktari, wote walishachukuliwa
wanajaribu kujikaza lakini bado wamekwama. Kwa nini? Kwa sababu mili ilishatolewa sadaka upande wa pili muda mrefu. Kwa hiyo shetani anakuwa ana uhalali wa kuitumia kama ambavyo anataka yeye. Endelea kusoma Matendo ya Mitume. Tutaelewana. Bwana asifiwe. Niende haraka kwa sababu pia kwenye semina amkuja. Lakini kusana baadaye tuendelee. Matendo ya Mitume mlango wa 10 mstari wa 31 unasemaje? Matendo ya Mitume 10 mstari wa 31 unasema, akasema, ndio Kornelio, kuomba kwako kumesikiwa na sadaka zako zinakumbukwa mbele za Mungu. Yesu asifiwe. Sadaka huwa inakumbukwa. Huwa ulitoa kwa shetani, huwa ulitoa kwa Mungu. Kwa sasa na wewe kwa kuwa mwili wako ulishatolewa sadaka, shetani anaendelea kuikumbuka hiyo sadaka na anashika kweli. Haya lazima itende haki. Mwinjilisti hapo utapokea 5,500 kwenye sadaka, lakini ukienda upande wa pili unaikuta 10,000. Hebu Matendo ya Mitume mlango wa 15 mstari wa 29 unasemaje? Naenda haraka, tutaelewana pale mbele. Yaani, mjiepushe na vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu. Ndio. Na damu na nyama zilizosongelewa na uasherati. Mkijizuia na hayo mtafanywa vyema kwa salama. Amen. Bwana asifiwe. Kuna Wakristo wanakula nyama za tambiko, sio? Na pale umeshajiunga shetani, halali kabisa shetani kukutumia wewe. Kuna Wakristo wanakula nyama kibudu, haijachinjwa. Hata huku wapo, sio? Huku akifa kideri ananyonyoa. Ng'ombe akifa anachinja na mla. Ile ni uhalali kabisa kwa ibilisi kwako wewe. Lakini pia ninaomba niende haraka nikuruke kwa sababu muda umetoka. Twende kwenye asili. Sema asili. Rudia tena. Ezekieli. Ninafundisha namna ya watu ambao wamejiunganisha na wamejitoa sadaka upande wa pili, au walitolewa sadaka tangu utoto wao. Twende chap. Ezekieli mlango wa 16 mstari wa 3. Aliyepaona naomba soma. Wewe ukipaona soma. Ezekieli mlango wa 16 mstari wa 3 nasema, useme Bwana Mungu auambia Yerusalemu hivi. Bwana Mungu auambia Yerusalemu hivi. Asili yako na kuzaliwa kwako. Asili yako na kuzaliwa kwako. Kwatoka katika nchi ya Mkanani. Kwatoka katika nchi ya Mkanani. Mwamori alikuwa baba yako. Mwamori alikuwa baba yako. Na mama yako alikuwa Mhiti. Na mama yako alikuwa Mhiti. Hapa mbele panasemaje? Mstari wa 4 unasema, na katika habari za kuzaliwa kwako. Na katika habari za kuzaliwa kwako. Siku ile uliozaliwa. Siku ile uliozaliwa. Kitovu chako hakikukatwa. Kitovu chako hakikukatwa. Wala kuoshwa kwa maji. Wala kuoshwa kwa maji. Safishwe. Kisafishwe. Hukutiwa chumvi hata kidogo. Hukutiwa chumvi hata kidogo. Wala hukutiwa katika nguo kabisa. Ndio, kaa hapa. Ni mambo ya mila na desturi. Naomba niwaulize wabena, nini vitovu viko wapi? Vitovu vyenu viko wapi? Hapo ndipo ujiulize kwamba ulishatolewa sadaka muda mrefu. Kitovu kina siri kubwa sana na kinachukua sehemu kubwa, asilimia karibu 70 kwa maisha ya mwanadamu. Na ule ndio utambulisho halali kwa ibilisi. Na ndio maana kila ukoo unakuta una misimu ya kwao ya ukoo. Wana misimu ya ukoo. Kwa nini? Kitovu lazima kikikatika, bibi yako achukue aende akaweke mahali fulani, aidha kwenye mti, maeneo mengine wanaenda kwenye mazizi ya ng'ombe. Ndio madhabahu zao ambazo tunasema, na ndio utaratibu, na ndio tamaduni zao.
watu ambao vitovu vilishatolewa upande wa pili, fanya kazi kuwakomboa. Watu ambao vitovu vipo kwa babu zao, vipo kwa bibi zao, kuwakomboa watu hawa ni kazi. Unaweza kuongoza miaka yote mpaka wanakufa, hata kuomba tu kuombea chakula wengine wanashikwa, wanabaki na sala ya Bwana. Walishatolewa sadaka muda mrefu upande wa pili. Kwa shetani anawatumia zile madhabahu zile ambazo wanazitumikia. Ukianza kufuatilia, babu zenu walikuwa malaya sana, walikuwa walevi sana, bibi zenu walikuwa wazinzi sana. Zile roho zinaanza kutembea sasa, na pia mmepeana na majina, mwingine na jina la babu, mwingine na bibi. Yeye alishafariki, jina linaishi. Matatizo yote aliyokuwa nayo babu yako yanahamia kwako. Ulevi na umalaya wote unahamia kwako. Kama alikuwa na magonjwa, ndio maana kuna magonjwa ya kurithi, magonjwa ya ukoo. Ile ni hali ya kulitishana, ni roho ambazo zinatembea. Ni kwamba watu hawa wapo upande wa pili. Mgeukie jirani yako, mwambie halo. Uliza kitovu kiko wapi? Na wewe cha mtoto wako kiko wapi? Vitovu vitawafanya mkwame kwenda mbinguni. Hata imani huwa haziwezi kustawi sana, kwa sababu ya vitu ambavyo hatufuatilia kweli kama ni ya muhimu. Lakini tambua kitovu ndio jina lako, na kinapoenda pale anapoweka kinaenda kwa jina lako. Na kama hajatekeleza utaratibu huo, bibi yako sijui babu yako shidani, misimu inapochungulia kuangalia kwamba kwenye ukoo huu au kwenye familia hii kuna kitoto kimezaliwa, lakini hakijasajiliwa, kitoto hawajaleta, misimu inainuka kile, inafyeka kile kitoto juu juu. Nenda wewe, nenda kimbia, nenda sehemu yoyote ile, kabadilishe jina la ukoo, halafu asikie baba yako au babu yako. Ila ukibadilisha jina ulilopewa lile la kwanza, lile linaweza kusumbua sana, si ndio? Lakini sio ubadilishe jina la ukoo ambayo ndio alama ya ukoo. Kesi hiyo sio ya hapa. Na kama hujaokoka unapata matatizo. Na kitovu kama hujapeleka kule kwenye fuata utaratibu wao, kitoto kinafyekwa juu juu kama hujaokoka. Kwa Wakristo wengi ambao tunawahubiri walishatolewa sadaka upande wa pili. Wengine hata walimu, kuna walimu hapa bila shaka, si ndio? Unafundisha wanafunzi shuleni kwa hawaelewi, piga viboko hawaelewi, sio kosa lao. Angalia mababu zao, madhabahu zao, kuna wasomi wapo waliosoma. Babu yake alisoma, yawezekana alikuwa mjinga wa mwisho. Pombe ndio sehemu yake. Wewe utahangaika na mwanafunzi wewe, hangaika na mwanafunzi wewe, piga viboko, fukuza shule. Babu yake alisoma. Waliotengeneza madhabahu walikuwa matajiri, walikuwa wana elimu, walikuwa wana vyeo, munaajiriwa. Baadaye mnaanza kunywa pombe, mnalewa, walimu wazima wengine wanalewa, wanafunzi wanachukua, wanapeleka shuleni. Shida ni ya kimadhabahu. Unapokea mshahara mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, unafikiri unaweza kwenye mifuko iliyotoboka, zinapitiliza, zinaanguka. Angalia umefanya nini mpaka unapositafu. Hali mbaya. Naendelea. Yesu asifiwe. Hivi naeleweka vizuri? Wanaweza pewa sifa. Usione
linapenda kuoa wake zaidi. Fuatilia, utakuta babu yake alioa wanawake 10. Usione vijitu vinazaa nchi ya ndoa. Fuatilia, utakuta bibi yake ana watoto 2 nje ya ndoa. Lakini wanaficha ficha, wamama wana siri nyingi. Hao wamama wasubiri ashuke Yesu. Subiri ashuke Yesu kwanza. Taona milewa. Amen, Yesu asifiwe. Asili inasumbua sana. Yoshua. Twende chapter tutaelewana. Bwana, hivi ninaelewa kwanza. Ninaelewa. Yesu asifiwe. Kazi ya Selina ni kuhamisha watu kutoka imani nyingine kwenda imani nyingine. Mikutano kwa ajili ya walevi, kwa ajili ya washauri, njoni kwa Yesu, njoni kwa Yesu. Wakifika wa kanisani tunaweka Selina. Bwana asifiwe sifa. Ili kuwatoa kule kwenye imani zingine. Achana na Yoshua kwanza. Twende chapter. Kumbukumbu la Torati 22, 28, 29. Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati 22, 29. Kumbukumbu la Torati 22, 28, 29 inasema, mtu mume akimwona kijana aliye mwanamwali ambaye hajaposwa akamshika na kulala naye wakaonekana yule mtu mume aliyemlala naye na ampe baba yake yule kijana shekeli, ndio apeleke mahali 50 za fedha, ndio kisha na awe mkewe, hakuna kumwacha kwa kuwa amemtweza, ndio hana ruhusa ya kumwacha siku zake zote. Ndio, hana ruhusa ya kumwacha siku zake zote. Kwa nini Biblia imezungumza hapa? Pana siri kubwa sana. Yesu asifiwe. Amen. Kwa sababu kama mtu ni binti akakutana na mwanaume mara ya kwanza, anapokea asili ya yule mwanaume wa kwanza aliyekutana naye. Sasa atakapomwacha, ile asili inakwenda kumtesa yule atakayeoa. Hivi naeleweka? Cha kwanza kabisa, binti atapokea asili ya yule mume wa kwanza aliyelala naye. Kama ni mlevi, ataipokea asili. Kama ni mshinzi, atapokea pale pale. Mvuta bangi, atapokea pale pale. Huyu binti amelala naye, halafu akaachana, akaenda kuolewa mahali pengine. Kufika kule alikoolewa, atazaa kitoto. Masikio mnafanana, macho mnafanana, pua unafanana, kucha unafanana, tabia za mume wa kwanza aliyelala naye. Baba, sijui kama naelewa. Tabia za mume wa kwanza ni kama kujenga nyumba kwenye msingi wa mwingine. Asili ni msingi. Ndio maana Biblia inasema kama mtu amelala naye asimwache, aende akapeleke nini kwa mahakama na matatizo pale pale. Sasa unalala na huyu, halafu naenda kuolewa sehemu nyingine, matatizo yanakwenda kwa yule aliyekuoa. Utazaa mtoto asili, macho sawa ya kwetu, pua ya kwetu, kucha la kwetu, mwendo ule ule, asili. Unakuta kwenye ukoo wenu hakunaga walevi. Uliyemuoa wewe, sijui ni mchungaji, sijui mwinjilisti, sijui mwalimu. Angalia kitoto sasa, kilevi kupindukia. Unaanza kuuliza, sisi hapa walevi hawapo, walevi hawapo. Fuatilia kwa mke wako, mwenzangu ndala nani mara ya kwanza. Yesu asifiwe. Unabaki unahangaika, unatafuta binti hivi, vijana hivi, mapito yenu ninyi wazazi
hata baba pia hivyo hivyo. Mara ya kwanza unapokea asili ya yule binti, kama ni wachawi, kama ni walevi, kama ni wazinzi, hivyo hivyo. Mtakapokwenda kuoana, mambo yameharibika kwenye familia. Sisi hapa sio walevi, kile kitoto kinafuata pombe. Sisi hapa sio wavuta sigara, kitoto kinafuata sigara. Haya, kwani nini hakuna wahubiri huko? Mapagani ya kutupa. Bahati mbaya au binti yule aliwahi kutana na kijana fulani ana kalamu ya utumishi. Unashangaa katikati ya mila na desturi kijamaa kimeanza, haleluya, nampenda Yesu ukalila kala. Sisi katika ukoo wetu hatunaka wahubiri. Kule ametokea wapi? Mtapiga toka hapa, mimi naenda kuokoka na songa mbele. Toka hapa, hamuna asili. Huyu binti mara ya kwanza aliyembikiri ni nani? Au wewe mwanaume? Asili na nguvu sana, haikuachi salama. Kwa mama kubora kwa mwanaume kusidio. Kwa mama vinanyonya wewe. Vinanyonya kama vile vya zamani. Kinanyonya, kinaenda kichunga ng'ombe, kinarudi. Kinachukua kiti, mama kaa hapa. Kinanyonya. Mimi nafikiri siku hizi hata kunyonyesha wapunguzi. Kiwezekana. Ili asili zingine angalau zibakie kwa mama. Yesu asifiwe. Amina. Shida, usianze kutafuta, usianze kumchukia mtoto wako. Usianze kumchukia kijana wako. Fuatilia mapito yako. Kwenye ujana wako umepitaje? Mwenendo wa ujana wako ndio matokeo ya maisha ya baadaye mpaka kwenye familia yako. Mtapiga fimbo mnawaonea. Chukia asili au mapito yako ndio ambayo yameikaribu familia. Asili ni mbaya sana. Binti ukiona kijana fulani amekumbiki, nenda naye huyo. Na wewe mwanaume, nenda naye huyo. Hakuna kumwacha. Nenda kapeleke mahali kwa baba yake. Uishi naye ili yale matatizo yabaki na ninyi. Sasa hapa tumehusiana matatizo hapo. Matatizo ya ukoo fulani ambao hata uchumi unanakuja kukusumbua kwenye ndoa. Hata mwanamke mwenyewe anapoishi kwenye ndoa, yule mwanaume wa kwanza kusahaulika ni ngumu sana. Usipokaa sawa hata unapoendelea kuishi naye, unashangaa bado mna fulani anainua simu. Ala, nimekukumbuka ila asili na nguvu. Mkipishana kidogo wewe, anaanza kusema bora ningeolewa kwa yule wa kwanza yule. Wa mama leo hapa wengi umekumbuka. Wa kwanza hautamsahau. Asili na nguvu sana. Na ndio maana baadaye hawa wanandoa wanapoishi pamoja, unakuta wanaanza kufanana, si ndio? Anaanza kama kuwa mtu na dada yake. Wanafanana dada. Wanaingia kama mwingine alikuwa mpole sana, mwingine msemaji. Na yule mpole baadaye unashangaa anaanza kuwa msemaji. Sasa tegemea. Wanakusema huyu alikuwa sio msemaji, sio msemaji sawa. Fuatilia alikoolewa. Kuna wasemaji hapa. Amen. Hapo hayo mambo yanasumbua sana. Naomba niruke niende pale. Walau 19. Nadhani tutaelewana tu. Bwana asifiwe. Kwenye semina unaja wiki zima. Tumeanza semina toka nyumbani. Lakini angalau leo tuelewane kidogo. Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Leo angalau tuelewane kidogo. Kuhamisha watu imani ni kazi, sio kazi rahisi. Lakini tunahamisha hivi kwa sababu Yesu ana nguvu kuliko asili yake. Bwana asifiwe. Yesu ana nguvu. Kwa dakika chache na uwezo kufanya mabadiliko mengi sana. Walawi 19 tayari. Mstari wa 26 soma kwanza. Naomba usimame mahali ulipo. Simama tu. Wewe simama kwa uaminifu.
Haya, twende namna hii hapa. Twende namna hii hapa. Twende namna hii hapa. Twende. Nyosha mwili kidogo. Mwambie jirani yako, "Halo." Tikisa kidogo. Ipo sawa. Usimtikise sana, kidogo tu inatosha. Haya, kaa sasa. Mwambie kaa. Walawi 19 mstari wa 26 unasema, msile kitu chochote pamoja na damu yake. Ndio, kuna watu wanakula nyama na damu. Wala msifanye kuloga. Ndio. Wala kutumia utambuzi. Uaguzi. Twende. Kuna watu wanaenda kwa waganga hapo, si ndio? Kuna watu wanakwenda kwa waganga na kuna watu wanaloga hapo. Uongo kweli? Wanaloga wenda wapo. Pumbavu sana mimi. Hata hapa vimekaa. Usione ni mwanamke wakati fulani unahubiri kwenye kiti kinahangaika. Kipo hivi. Kina kitu kiunoni. Piga Mungu toka nikaishi. Endelea kusoma. Msinyoe denge pembe za vichwani. Msinyoe denge, wanyoa denge hapo. Wala msiharibu pembe za ndevu zenu. Msichanje chale yoyote katika nyama ya miili. Msichanje chale yoyote katika nyama ya miili yenu. Kwa ajili ya wafu. Kwa ajili ya wafu, mmejiunganisha na wafu. Wala msiandike alama miilini mwenu. Wala msiandike alama kwenye miili yenu. Mimi ndimi Bwana. Mimi ndimi Bwana. Barikiwe sana, msoma vizuri sana. Mpigieni makofi kwanza. Anasoma kwa shida. Amen. Na mtu anaelewa, msichanje chale yoyote katika nyama ya miili. Chale ni mbaya sana kwa mwanadamu. Ni lako. Ile msimu au uchawi wa uganga unajipatanisha na ile madhabahu kwa njia ya damu. Ndio maana kupaka damu kichana cha maisha nini? Damu ndio pake nini? Dawa. Ambaye ndio ichawi wa mshukuru. Kizazi cha sasa sio. Asilimia 80 wamechanjwa. Chale ni mbaya kwa maisha ya mtu. Kama umewahi chanjwa, wewe umejiunganisha vizuri sana. Wewe ni mali ya Ibilisi halafu na ndio utambulisho. Baya sana chale kwenye mwili wa mwanadamu. Na kuna makabila mengine yanachora mwili sivyo? Na nini mimi na alama? Au kwa ngati kule tunasema kule. Kwa hiyo mchoro namna hii hapa namna hii. Ile ni uhalali kwenye tamaduni za ukoo. Ni utaratibu wa madhabahu usawa. 21 sawa anasema hiyo hiyo. 21 mstari wa 5 anasema wasifanyie upaa kichwani. Ndio. Wala wasinyoe pembe za ndevu zao. Wala wasichanje chale katika miili yao. Wasichanje chale katika miili yao. Injili tunaanza operation ukaguzi hapa. Kila mtu mkuu pale. Uone matuta yaliyopo kwenye mili tunayoongoza. Wengine leo hii wameamkia kwa wakati. Wanachale kama damu. Operation inaanza. Funge milango. Na mitoto mingine ni mitoto ya waumini wa Kristo kabisa. Vimechanjwa chana. Watu wapo na imani zingine kabisa. Ndio maana hakileta semina
hawana haja na semina, maana wenyewe matumaini yao yapo sehemu nyingine, imani zao ziko upande wa pili. Anasuiliwa na madhabahu za ukoo wake, akisema aende kwenye semina naona uvivu, akisema aende kwenye semina naona usingizi, akisema aende kwenye semina anasema unataka kulima bwana wewe. Hapo utahangaika na mahangaiko ya kila siku mpaka umemsahau Mungu wako. Shida sana. Yeremia bwana ndio kitabu. Jinsi watu ambao wanaunganishwa. Nisikilize kama daftari hata kuandika. Muda utosha. Jinsi watu ambao wamejiunganisha. Moja, kuna makabila yanang'oa meno ya mbele, baadhi ya makabila. Na huku yapo. Huku hayapo sio? Achana na ile jina la kuumwa. Anang'oa. Ni tamaduni za ukoo wake. Hapo kuna Wamang'ati hapo wapo. Na Wairaki huko hapa. Lakini pia kuna watu wameibilisiwa kwenye mwezi. Ndio maana kila mwezi wanaumwa. Kuna watu wameibilisiwa kwenye mwezi, wameunganishwa huko. Ndio maana kila mwezi wanaumwa. Kila mwezi hospitali. Kila mwezi dawa tu. Naendelea. Kuna watu wameunganishwa kwenye jua. Yeye jua likimpinga ni tatizo. Mara kisunguzungu, mara hivi na mambo mengine na kadhalika. Ili hapa naendelea. Nifuatilie, utaokula cha kwako. Lakini pia kuna watu ambao wenyewe wameunganishwa na baridi. Sema baridi. Yeye baridi ikimpita, kuumwa sio kuumwa. Ni shida kwa kutoka nje mpaka labda jua lichomoze. Yaani yeye na baridi ni vitu viwili tofauti. Mara pneumonia, mara kikohozi, mara hivi. Mambo mengi sana. Ujue mtu huyu ameunganishwa upande wa pili. Mungu akuumba hivi. Ni shida iliyopo katika hali ya madhabahu za ukoo wako. Lakini pia kuna watu wameunganishwa kwa njia ya milima na vilima, wanafanya ibada huko, majina yao yapo kule. Ndio maana unaweza kulala usiku wakati fulani, unakuta unaota huko kwenye milima. Kwenye milima. Lakini pia kwenye miti mibichi, wazee wetu walikuwa wanatambika huko. Wanafanya matambiko, wanapeleka majina ya mtoto wa kwanza mpaka wa mwisho. Ulishatolewa sadaka upande wa pili. Lakini pia kwenye madhabahu huko kwa njia ya sadaka. Kuna watu wanazitumikia madhabahu huko sio? Na kila ukoo karibia 10% kubwa na madhabahu. Kwenye madhabahu kule wewe majina ya watoto yapo kule. Wameshaunganishwa upande wa pili. Utanielewa tu. Lakini wengine wameunganishwa kwenye nyota. Ndio maana wengine wamechelewa nyota za mafanikio ni kusoma na kadhalika na mambo mengine. Na kazi na mambo mengine. Wengine wameunganishwa kwenye ardhi, kwenye njia kuu. Ardhi inaua. Sema ardhi inaua. Na ardhi ina masikio. Ardhi ina masikio. Ukiona nyumbani mnagombana sana, shida ni ardhi. Ukiona amani nyumbani inatoweka, shida ni ardhi. Ajali. Ardhi ikishaamuliwa kwamba iue, jina linaandikwa pale kwenye ardhi. Ardhi inaua na haikuachi salama. Ukiona watu
wanafanya kazi hawafanikiwi. Shida ni ardhi. Ardhi haipo sawa. Shida ni ardhi. Watu wanaumwa sana, magonjwa mara kwa mara wakati fulani nyumbani. Shida ni ardhi. Ardhi ina mambo mengi, na wewe umetoka kwenye nini? Kwenye ardhi. Roho inatoka wapi? Kwa Mungu. Ardhi, wewe shughulikia ardhi. Unalima sana, mavuno kidogo. Shida ni ardhi. Shida ni ardhi. Imeshasemeshwa. Tumepewa kumiliki. Bwana asifiwe sifa. Tumeshindwa kuitumia ardhi na kuimiliki. Sasa upande wa pili wamemiliki. Na hiyo ardhi inakutesa, inakuwa tanki katika maisha yako. Wewe utakuwa mtu wa kulia na kusononeka na kutaabika. Miaka na miaka hauoni mabadiliko. Wenzako watajenga nyumba nyingine, wewe hamna pale pale. Wenzako watafanya hiki, wewe hamna. Wenzako watafanya hiki, wewe hamna. Ardhi imesemeshwa. Imekugomea. Itakuwa nimeelewa. Kujiunganisha kwa njia kucha hizi mnazifahamu, fanya hivi. Hizi kucha upande wa pili wanazitumia sana. Uliwahi enda kwa mganga ukaambiwa upeleke kucha? Na kucha lakini pia nywele. Kuna watu wanapeleka wananyolewa nywele na waganga, na watoto wananyolewa nywele kimila na bibi zao. Umezaa kitoto nywele zimekuwa pale, nywele za kwanza ziko wapi? Zipo kule. Inawezekana wewe hukuchanja, lakini nywele ziko wapi? Haijalishi ulikuwa na umri gani. Ulishatolewa sadaka mapema kwa kufuata mila na desturi za ukoo wenu. Hujachanjwa sawa, nywele ziko wapi? Mate yanatumika sana. Ninyi mnatema mate, si ndio? Yesu asifiwe. Nani hajawahi tema mate? Haya mate haya yakishakamatwa haya, hata kisema watu kuomba na tunapiga miayo. Mate ulimi msitu. Mwimbaji mwingine wala hawezi kuimba hata wangefundisha. Mate. Kwa mate wanakamatwa sana waombaji na watu wenye karama fulani. Akishakamatwa hapo, stori zingine zote atapiga, lakini aende kwenye maombi akisema Bwana Yesu amejitahidi, lazima usingizi unaanza. Mate. Mwambie jirani yako mate. Mkojo ukishakamatwa mkojo una kazi nyingi. Watajibilizia mambo mengi, magonjwa UTI ambazo wala zinakata dawa. Mkojo. Wengine mpaka wanafungwa kabisa. Anafungwa na kuwa haendi choo mpaka ile hospitali wakatoboe mirija na nini kadhalika, mambo mengine mengi sana. Mkojo ina kazi nyingi sana. Na mpaka sisi nieleze sio mikojo kwa nini wenye ndogo? Mkojo ukikamata mlioolewa na kuoa ni kesi kwenye ndoa wakati fulani. Zinaweza zikabaki ngumi. Kesi kwenye ndoa zinaweza zikabaki ngumi badala ya ndoa. Toa inakuwa ndoa. Sema ndoa inakuwa ndoa. Mtikise jirani yako. Watu wangu wanaangalia kwa sababu ya kukosa maarifa.
kupata siri na mambo mengine mengi sana. Hii ni kazi ya mikojo. Kinyesi, wakishakamata kinyesi, wewe utakuwa na tumbo la una tumbo lenye shida mara kuharisha kila step. Hebu ngeuke jirani yako, kila chakula kile unachokula unakula kila kusuru tu ovyo ovyo, kinyesi kimekamata, baadaye kuharisha damu. Maana nini? Na vidonda vingine vya tumbo, unasema vidonda vya tumbo. Kinyesi kina kazi kubwa kwenye tumbo. Kiona mtu ana matatizo ya tumbo, ya matumbo, nenda hospitali, hamna. Wanakupa dawa tu, unakunywa zinatuliza, baadaye ugonjwa unaendelea. Unakunywa zinatuliza, baadaye ugonjwa. Kinyesi kina kazi kubwa. Nikisema hivi na wewe jiongezeke. Amen. Ongeza kwamba mimi natamka nakupa tu picha kama mwanga, lakini wewe utaelewa. Kinyesi, nyayo wakishakamata nyayo, wamekamata hatua za maisha ya mtu. Hakuna kusonga mbele, uchumi na nini na kadhalika na mambo mengine mengi, kihuduma na kadhalika. Wamekamata nyayo. Makalio, sema makalio. Wanakwaya wanafika kanisani, baada ya kuingia kwenye kwaya wanakaa huko. Wakifika hapo makalio yanachukua, wachawi si wapo hapa, wanaelewa. Ndio kazi yao hii. Hebu muangalie jirani yako, yupo sawa kweli? Makalio. Ndio maana kama daftari ya kaka atakusaidia unapoenda kuishi. Nywele nimeshaeleza, kuchanja nimeshaelewa. Kula nyama za matapiko, umejiunganisha kule upande wa pembeni, kitoa sadaka kule. Kunywa madawa ya waganga mengine yana nyama za watu. Kunywa dawa za waganga, ninyi mnaenda sana kwa waganga nini? Sasa kuna waganga usiku, mtu akishasiku wanaenda wanachomoa mfupa huu hapa. Akishachomoa mfupa huu, anaenda na uchoma wa binadamu. Akishauchoma, anausaga, anatanga na mataputa fulani ya polini huko. Wewe unaenda kwa mganga, unaikuta dawa imesagwa vizuri, anakuambia nenda kunywa. Na kunywa nyama za watu. Usiku umelala, unaona mnakula manyama. Nyama za watu zinakula. Waganga ni wachafu sana. Waganga wa kienyeji, si ndio? Yaani waganga wa kienyeji maana ni kinyesi. Sema kinyesi. Unapoenda kwa mganga wa kienyeji, umemwacha daktari huko, unaenda kwa mganga, unaenda kwa kinyesi. Unakunywa dawa kwa wakati, unakula nyama za watu zingine. Na watu wengine wanachukua viungo, si ndio? Sikula viungo wanachukuliwa. Maziwa, mara nini na kadhalika. Sasa unafikiri vinaenda wapi? Pamoja na hayo, unajua ile njia ya kishirikina. Kwa nini wewe unaenda kwa mganga? Unapewa dawa. Imesaka unajua umeitoa wapi? Unakula nyama za watu. Nini mnakula nyama za watu? Usiku mnaota mnakula manyama tu yanawatokea. Nyama za watu sio kitoweo kile. Na waganga wachawi nao wanakula nyama. Na amekula ng'ombe na haitoshi. Kula kuku haitoshi, si ndio? Anakula na mtu. Unafikiri nyama ya mbuzi. Ile damu amegeuza ndio petroli. Ya kuruka kutoka hapa kwenda wapi? Na sisi hakuna mtu ambaye hamchinda kama mchawi. Alafu anamiliki yote chambazo hazimsaidii. Uongo kweli. Hata kiumwa tu hapati kuipeleka hospitali hapo. Anaenda kutafuta gari la jirani. La wenye akili. Nyama za watu sio kitoweo. Kule ni nyama zingine.
lakini usile nyama za watu. Kunywa dawa za waganga nimeeleza madhara yake ndio hayo. Umeshajiunganisha vizuri kabisa. Wewe uko upande ule kule. Kutoa nguo kwa waganga. Kuna watu nguo zao zipo kwa waganga. Ulienda kwa mganga akasema kalete nguo. Kuvaa hilisi, ushanga, kuvaa kiunoni. Kuna watu wanavalisha hadi mtoto vyao humu viushanga ukushidio kwenye viuno. Kwa ajili ya nini? Nini ya kuvalisha nini? Na wanavalisha ushanga kwenye viuno humu. Mara kwenye mikono humu wanavalisha vitoto. Na hasa vitoto vya kike, si ndio? Vitoto vya kike. Kikizaliwa kitoto cha kike, lazima avalishe nini? Ni wa mama uongo kweli? Si mnavalisha na wenyewe? Kwa nini huwa mnavalisha? Na amesema wanamsaidia Mungu kutengeneza kiuno. Sasa mwanamume kwa alitengeneza kiuno cha mwanamume. Alisahau cha mwanamke. Anakishepua, sio anakie? Anakifanyaje? Kile kishepa. Yaani Mungu kumuumba binti na uzuri wake wote, akasahau kiuno tu. Anasaidiwa na mwanadamu kwa kuvalisha ushanga. Wanawake ninyi korofi sana. Hebu soma Ezekieli kwanza. Korofi sana nini? Wewe ufungua Ezekieli, ninyi fungueni huku Mathayo tuone. Ezekieli 13, 18, 20. Ezekieli 13:20 nasema, Useme Bwana Mungu asema hivi. Bwana Mungu asema hivi. Ole wao wanawake wale. Ole wao wanawake wale. Sasa ole wao wanawake wale. Ni wanawake jeuri sana nini? Ole wao wanawake wale. Washonao hirizi. Katika viungo. Vyote vya mikono. Wawekao leso juu ya vichwa vya kila kimo. Hapo. Ole wao wanawake wanaoshona hirizi na kuvalisha watoto. Ole wao. Wanaume wanawake kwanza. Wao baba. Waangalieni wanawake huko. Na nyinyi wanawake muangaliane kwanza. Hiyo biashara mnayoifanya hiyo haifai. Na Mathayo anasemaje? 23:5. Anasemaje? Somo. Mathayo 23:5 anasema, tena matendo yao yote huyatenda ili kutazamwa na watu au wanawake hao. Kwa kuwa hupanua hirizi zao, huongeza matamvua yao, hupenda viti vya mbele katika karamu, na kuketi mbele katika masinagogi. Unajua mtu mchawi anapenda kukaa sana viti vya mbele. Alafu mtu mchawi anapenda sana vyeo. Mtu mchawi anapenda kukaa sana viti vya mbele. Sisemi mimi, simesema Biblia. Soma kwanza. Tena matendo yao yote hutenda ili kutazamwa na watu. Kwa kuwa yaani hao wanatazamwa na heshima. Kwa kuwa hupanua hirizi zao. Amevaa hirizi. Huongeza matamvua yao. Hupenda viti vya mbele katika karamu. Hupenda viti vya mbele katika nini? Karamu maana yake nini? Sherehe, si ndio? Anapenda viti vya wapi? Vya mbele. Na kuketi mbele katika masinagogi. Katika makanisa. Hello. Soma ile kidogo. Na kusalimiwa
masokoni, anapenda kuheshimiwa sana na kuitwa na watu rabi, bali ninyi msiitwe rabi, maana mwalimu wenu ni mmoja, ndio, nanyi nyote ni ndugu. Hata hapo kuna hilizo. Uongo kweli. Tunawatoa wanaume hapa sasa hivi. Tunaanza operation hapa. Siku moja nikaongoza ibada nikaona ngumu. Nikasema wanawake wote njooni mbele na mtoto. Wakaja, wakaleta mitoto, wakajua vinakuja kuombewa. Nikasema haya, kuanzia sasa toa nguo kwenye kitoto, kwenye kiuno hapo. Nikaanza kutoa ushanga. Mimi naongoza ibada ngumu, watoto wamevalishwa nini? Vitu vya ajabu ibadani. Pekua hiki ushanga, pekua hiki ushanga, pekua hiki ushanga, pekua hiki ushanga. Nikasema wanawake wote tokeni nje, nendeni kwenye nyumba ya mtumishi. Nendeni mkalete ushanga na hili hapa. Kufika pale waumini wakasema, anza wewe mzee wa kanisa. Vitu vya mbele wanapenda sana. Dalili kupata hasara mara kwa mara katika kazi ni dalili za kwamba mtu ameunganishwa kwenye madhabahu za kipepo. Amen. Dalili kupata hasara mara kwa mara kwenye kazi. Nyingine nitaeleza, semina inaendelea. Amen. Ngoja niishi hapo. Naomba usimame mahali ulipo. Funika macho yako. Katika haya niliyotaja, yawezekana mengine yanakugusa. Kuna mapito ambayo unapitia, uchui chanzo chake, unajikuta yamekukuta tu. Weza uliyatafuta au hukutafuta, ila ulisababishwa. Na katika mapito hayo umegundua kabisa kuna mahali hujakaa vizuri na Mungu. Yamekuyumbisha, yamekuondoa kabisa kwenye uwepo wa Mungu. Yupo Mungu, ana uwezo wa kubadilisha maisha yako kwa dakika chache sana, yakawa maisha mengine mapya. Yupo Mungu, ana uwezo wa kubadilisha maisha yako kwa dakika chache, ukayaishi maisha mengine. Katika haya niliyotaja, na kuna mapito yawezekana unapitia ambayo huyaelewi katika maisha yako. Kuna changamoto hujui chanzo chake, na katika hizo changamoto kuna mahali umekaa mbali na uso wa Bwana. Unatamani kusogea jirani na uso wa Bwana ili Yesu afanyike ni Bwana na Mwokozi katika maisha yako kwa dakika chache. Hali umefunga macho, unaweza ukainua mkono wako tuombe pamoja. Unajua katika mapito hayo niliyoeleza hapa, kuna mahali hujakaa vizuri na Mungu. Yamekuyumbisha, hujui chanzo chake ni nini. Unatamani kumtumikia Mungu kwa viwango lakini hamna. Unafanya kazi, hasara ni nyingi, na mambo mengine mengi sana. Unaweza kunyosha tu mkono tupate kuomba pamoja. Ulionyesha mkono, anza kusogea tuombe pamoja. Tukusogeze karibu na uso wa Bwana. Wala usiogope. Madhabahu ni ya kwako. Katika mapito hayo yote na katika changamoto mbalimbali umekundua kuna mahali hapajakaa sawa kati ya wewe na Mungu.
Njoo hapa mbele hapa. Haki ni ya kwako. Yesu ni wa kwako. Wala usiogope. Wala usiogope. Na kuokoka sio jambo la ujinga, sio ujinga. Jambo la hekima. Yes, Paulo anasema itoweni miili yenu kuwa sadaka kwa Bwana. Shetani amemiliki ya kutosha. Njoo tu kupatana na Yesu sio ujinga, ni jambo la hekima. Ndio, wala usiogope. Naona kuna mwingine wanabishana moyoni. Mnabishana. Njoo mbele. Sauti nyingine inasema nenda, nyingine inasema usiende. Njoo mbele. Yesu ni wa kwako. Unagundua kabisa katika mapito hayo. Kuna mahali utakaa vizuri na Mungu wako. Njoo tukupatanishe na Mungu wako. Yesu ni haki yako. Anakwenda kubadilisha maisha yako kwa dakika chache sana. Hii nguvu huwezi kuishinda wewe peke yako. Wala usiogope. Wokovu ni haki ya kila mtu. Ni haki ya kila mtu. Ni haki ya kila mtu. Yesu ni wa kwako na ni mali yako. Haiwezekani shetani kukuchezea kizeme namna hiyo. Sogea. Msawa kwa sogea mbele. Ndio. Yes. Saa ya Bwana iliyokubalika ndio hii. Utasubiri kesho sio ya kwako. Neema imekuja nyumbani kwako. Neema imekuja nyumbani kwako. Ndio. Njoo usiogope. Njoo usiogope. Njoo usiogope. Hebu imbisha wimbo kwa ufupi dakika mbili kwa kuabudu. Kuna mtu anaitwa Echo. Wala usiogope. Wokovu ni mali yako. Kuokoka sio jambo la ujinga, ni jambo la hekima sana. Hauwezi kumilikiwa na nguvu nyingine kiasi hicho. Mikono yangu juu neema
wewe ni Baba, wewe ni Mungu. Dunia ni mali ya kwako, umeifanya wewe kwa uwezo wako, na kila kitu kilichopo ndani yake ni mali ya kwako Bwana. Umetufanya wewe kwa uwezo wako, maarifa yako hayachunguziki Bwana. Ninakushukuru kwa ajili ya wakati na majira haya Bwana, na hasa katika wiki hili kwa mlima huu wa Uwema, ambapo Bwana umeliweka watu kwa ajili ya kuwaita watu wako Bwana, na kuwatoa mikononi mwa ibilisi, wafanyike kuwa wako Bwana. Sauti yako imesikika, sauti yako imesikika, naye kila aliyesikia amekubali, amesogea katika madhabahu hii. Toka juzi umeendelea kuwaokoa watu, na siku zinaendelea mpaka sasa, nami nalileta kusanyiko hili kwako tangu sasa. Limeamini kabisa kwamba Bwana ulichokinena ni amina kabisa. Ukafanye mabadiliko kwa dakika chache, kila mmoja historia yake ikapata kufutika ya kale, ikaandikwa historia mpya. Na kushukuru Mungu wa Elia, Mungu wa Isaka, uliyetembea na Ibrahimu wakati ule, ndiye ambaye utatembea na watumishi wako wa tangu sasa. Uliyetembea na wakina wa Isaka, ndiye utakayetembea na watu wa tangu sasa. Uliyetembea na wakina Danieli, ninakuita Mungu, shuka sasa, ni wakati wa kuwaokoa watu wa Bwana. Wengi wametekwa na ibilisi kwa muda mrefu, wengine walitolewa sadaka wakiwa watoto wadogo, wamejikuta wanatembea kwenye changamoto, hawajui chanzo chake ni nini, lakini sasa wameelewa. Ndio maana wamekuja kwa Bwana kwa upya. Asante Roho Mtakatifu, shuka sasa, fanya kazi. Kila mmoja kwenda kufungua kinywa chake kwa ajili ya kuhitaji Bwana. Ufanye kwa